Iko jamii Waislamu wa Palestine Gaza watu milioni 2.5 ambaye wamefungwa katika prison ambaye inaitwa prison kubwa kabisa katika duniani. Wamewekewa vikwazo katika mipaka yao. Hakuna dawa inaruhusiwa kuingia Gaza. Hakuna chakula inaruhusiwa kuingia Gaza. Hakuna usaidizi inaruhusiwa kuingia Gaza. Na wanapigwa na mabomu kutoka pembe zote za Gaza. Kwa hivyo watu milioni 2.5, wakati mnasema mko na shida ya maji, tuko na shida ya nini, tuko na shida ya nini, ningependa tukumbuke kuna Waislamu ambao wako na shida kubwa zaidi leo, ambao wanavamiwa na wabeberu wa serikali ya Israel bila huruma na kunyimwa dawa, wananyimwa sitima. Ukiwa ndani ya Gaza, hata wakati unajinunulia sola yako mwenyewe ujiwekee kwa nyumba yako, wanakuambia ungoe ili ukae ndani ya giza. Kumbuka watu wamekatiwa maji, hakuna maji ya kunywa, chakula hairuhusiwi kuingia, unapigwa mabomu kila siku.